Hello guys, mambo zenu, karibuni tena kwenye chaneli yangu Urembo na Fasheni. Karibuni sana sana sana. Chaneli hii inahusiana mambo ya urembo na fasheni. Kwa jina mimi naitwa Veronella. Usisahau kusubscribe wewe unayeangalia hii video, tafadhali nenda mkono wa kulia. Kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza lile neno halafu itatokea kengele. Bonyeza na ile kengele itakuwa inakusaidia kukupa notification ninapo upload video. Nawapenda sana, kama wewe ni mwenyeji nashukuru sana kwa kuendelea kutembelea chaneli yangu. Pia kama ni mgeni, karibu sana, unakaribishwa sana kwenye chaneli yangu. Na kama hujasubscribe, tafadhali na kuomba nenda ukasubscribe. Karibuni sana wapenzi. Leo ni siku nyingine tena nawaletea mishono mizuri sana. Kama unavyoiona ni mishono ambayo inapendwa kwa kila mtu. Inapendwa nje ya nchi Tanzania. Yaani ni mishono ambayo ni mizuri sana, mizuri sana sana. Kwa maana hiyo karibuni sana sana na wakaribisha kwenye hii chaneli. Kwenye hii chaneli waga na posti mishono mbali mbali. Mishono ya kila aina. Na posti mishono ya vitenge, mishono ya vitambaa, magauni marefu, magauni mafupi. Kila aina ya mishono ambayo wewe mwenyewe utahitaji kutazama na kuvutiwa nayo. Pia waga na posti mishono ya jinsia zote, jinsia ya kiume pamoja na jinsia ya kike. Ni mishono ambayo ni mizuri sana. Pia waga na posti mambo ya urembo, jinsi ya kusafisha uso wako kwa kutumia vitu asili kabisa ambavyo utavipata kwa gharama ndogo sana, na uso wako ukakaa poa kabisa. Kama labda ulikuwa umeungua na cream, uso wako umeharibika kwa jua kali, au pengine una chunusi, waga nafundisha njia mbalimbali za kuondokana na hizo changamoto. Unaweza ukafanya wewe mwenyewe ikakusaidia na uso wako ukakaa vizuri kabisa. Nawaahidi wapenzi wangu, nitakuwa nawasogezea kila siku mishono ambayo mnahitaji nyi wenyewe, na nitakuwa nawasogezea mishono ambayo ni mizuri sana. Kila siku waga natoa video ya fasheni, video za urembo zenyewe, naweza nikatoa mara moja kwa wiki. Lakini video za fasheni waga natoa kila siku. Nawaahidi nitakuwa nawasogezea kila siku mishono mbali mbali, mishono ya kila aina, mishono ya watoto, mishono ya wanaume, mishono ya wanawake. Utakuwa unaipata hapa hapa kwenye chaneli yangu ya Veronella Urembo na Fasheni. Tafadhali unayeangalia hii video na kuomba, tafadhali like hii video kama umeipenda, share na kwa wenzako, na comment hapo chini, comment chochote, mwenye swali, mwenye kunijibu, mwenye ushauri. Na soma comment zenu, unaweza uka comment chochote pale cha kunishauri nitoe video gani. Wewe mwenyewe unapendelea nitoe video gani? Unahitaji labda nguo fupi, magauni? Comment hapo chini, comment yako nitaisoma pia na kuifanyia kazi kwa wewe unavyohitaji. Nawakaribisha sana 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 kwenye hii chaneli. Umeingia kwenye chaneli nzuri kabisa ambayo kila siku itakuwa inakusogezea mishono mbali mbali.
usichoke tu kuangalia kila siku unapotembelea hii chaneli, lazima ukutane na fasheni mpya. Karibuni sana wapenzi, karibuni sana. Nawaombea tu mzidi kutembelea, Mungu awabariki sana, anawasaidie. Mzidi kutembelea hii chaneli kila siku, ili mjionee mishono mbali mbali. Pia mishono hii hii utakayoiona ambayo ni mishono mizuri sana. Ukiangalia hata kama mishono ya vitambaa, ni mishono ambayo utaona vitambaa ni vizuri kabisa. Ukienda kwenye upande wa vitenge, ni mishono ambayo hata kitambaa chake ni original kabisa. Unakuta kitenge ni original kabisa. Kwa hiyo karibuni sana wapenzi, nitakuwa nawasogezea kila siku, nitakuwa natoa picha mbalimbali, nitakuwa natoa sehemu mbalimbali nawasogezea, mnakuja kuangalia. Unaweza ukavutiwa ukaenda ukamshonea mteja wako na nguo ikamkaa vizuri kabisa, au wewe mwenyewe ukajishonea, pengine ni fundi, au ukapeleka kwa fundi wewe mwenyewe ukaenda kushonewa nguo na ikakukaa poa kabisa. Makini na imani, mishono uaga ni mizuri sana, hatunaga kazi mbovu. Pia ukihitaji kushona, unaweza ukanipigia au ukanitafuta WhatsApp. Kama nguo umeipenda, unaweza ukanipigia nitakuelekeza jinsi ya kuweza kushona hiyo nguo na jinsi ya kuipata. Na karibisha sana, angalia hii video mwanzo mpaka mwisho, make ni video ambayo ni nzuri nzuri sana. Tafadhali na kuomba tu, angalia mwanzo hadi mwisho, utajionea mishono ambayo ni mizuri, ni mizuri sana. Pia maoni yenu ni muhimu sana, yani maoni yenu nayahitaji sana, ni muhimu sana kwangu. Nahitaji maoni yenu kuhusu